Msanii wa Bongo Flava Ronny Boy ametoa maoni yake kuhusu mikataba ya lebo za muziki, akieleza kuwa kwa mara nyingi mikataba hiyo huandikwa kwa janja kiasi kwamba hata mwanasheria akipata nafasi ya kusoma basi anapata ugumu kuelewa. Baadhi ya lebo nchini kama WCB husaini mikataba ya wasanii hadi kwa miaka 10, ambapo kazi zote za muziki za msanii zinakuwa ni mali ya lebo na mapato hugawanywa kwa asilimia kubwa kwa lebo kuliko kwa msanii mwenyewe. Pia akaunti za mitandao ya kijamii na majukwaa ya muziki huendeshwa na lebo na msanii hana umiliki wa moja kwa moja. Ronny Boy ambaye amejipatia umaarufu mkubwa kupitia wimbo wake wa Wewe Hapo aliyomshirikisha Mario na baadaye kusainiwa na lebo ya kimataifa ya 1RPM yenye makao yake Marekani. Anaweza kuwa na mtazamo huu kutokana na uzoefu wake katika tasnia ya muziki. 1RPM inajulikana kama kusaini wasanii wachipukizi barani Afrika, ikiwa na lengo la kuendeleza vipaji vya muziki. Malalamiko kuhusu mikataba ya lebo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, ambapo wasanii wanahisi kunyonywa na lebo zao, huku lebo zikilalamika kuhusu hasara zinazotokana na uwekezaji wao. Hali hii inadhihirisha umuhimu wa kuwepo kwa mikataba yenye uwezo ya kuweka wazi na haki za pande zote mbili kwa usawa, kuhakikisha maendeleo ya tasnia ya muziki nchini Tanzania yanaendelea kukua. Tumejionea juzi mambo yalikuwa mengi sana kwa Harmonize pamoja na Ibra. Sasa Ronny amefafanua na kuambia kwamba wasanii wengi wanasaini mikataba bila kusoma, bila kuelewa, lakini pia mikataba mingi inatengenezwa kwa njia ya janja na lengo ni kumkandamiza msanii pale ambapo atashindwa kuendana na masharti ya mikataba ikiwa tayari amesha sign. Mimi naitwa Keti na hii ni Stein TV, tukutane wakati mwingine.